Kaptama mjambo. Mapema leo katika kaunti ya Trans Nzoia, Naibu Rais William Ruto kikosi chake cha Kenya Kwanza walifika katika kaunti hiyo kupiga upato mrengo wao zikiwa zimesalia siku 27 kabla ya uchaguzi mkuu. Si mimi Azla nimekuja tu mara moja. Akizungumza alipozuru Churanganyi, Naibu Rais amesema kuwa kinara wa Azimio Raila Odinga anatumia kura za maoni ili baadaye afutilie mbali matokeo ya uchaguzi. Hiyo njama yenu ya kutengeneza opinion poll eti alafu tukishinda huyu mtu akitenda wili na margin kubwa muanze kusema opinion poll ilikuwa inasema. Sisi tunataka tuwaambie wacheni kutusumbua na mambo ya opinion poll. Hawa wananchi wa Kenya tayari wameamua, na hiyo kwa opinion poll yenu mnatuambia ati wa Kenya zaidi ya milioni mbili hawajaamua nani watapigia kura. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Mount Elgon, bado kuna mtu hapa hajaamua nani atapigia kura? Mutapigia William Ruto kura? Mutampatia wabunge ambao watafanya kazi na yeye? Hebu nione mikono. Pia amewataka wakazi kupuzilia mbali madai kuwa kaunti hiyo itakumbwa na ghasia za uchaguzi. Kenya wasikue na wasiwasi. Hakutakuwa na vurugu Kenya. Hakutakuwa na matatizo Kenya. Tutafanya uchaguzi wa amani. Kila Mkenya atapata haki yake ya kuchagua kiongozi anayemtaka. Na huyu mtu akitendawili ambaye ametuletea jam all the time, mimi nataka niwaambie safari hii nimemwambia hakuna kungoa reli, hakuna kutupa mawe, hakuna kujiapisha. Tunakushinda asubuhi na mapema. Wacheni kudanganya watu ya Bungoma. Uchaguzi utaishia kwa polling station. Na hiyo siku vijana hatutalala. Zana za Naibu Rais na kikosi chake kilionekana kulenga muungano wa Azimio, muungano wa Kenya Kwanza ukiahidi kipute kikali ifikapo Agosti 9. Hapo kesho Ruto anatarajiwa kupeleka kampeni zake katika kaunti ya Kakamega. Ichukua baba uweke hapa. Uweke Ruto uweke hapa. Nani atakuwa analala usingizi baada ya dakika 10? Sini baba atalala usingizi? Mnataka president wa kulala usingizi ama wa kufanya kazi? Si mnataka Ruto afanye kazi? Watu wa Mlima Elgon, mkiamka kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8, mzee ya vitendawili aweko kwa barabara, na maagent ya wangamati wote pia waweko kwa wheelbarrow wapelekwe mpaka Bondo kule nyumbani. Angela Cherur, K24 TV.